Na imejaribu kuangalia juzi huyu mzee wa maandamano ametafuta sana upatanisho na rais. Na mimi naona hii maneno ni mazoea kwamba kila baada ya uchaguzi anaanza furugu, anaanza mambo ya maandamano na kutumia watu vibaya, alafu mwisho anatafuta watu wapatanishwe ili aweze kunufaika kutokana na matatizo ambayo anasababisha katika Kenya hii. Mimi nataka niambie rais kangu, kwa sababu hii bado ni ile mama ambayo amekuwa akifanya kila wakati.